Jokate binti Mwegelo, mrembo wa Kingoni mwenye umbo la kizaramo. Najua nambangu una na mia kwako sina pia. Ndio nampigia kakavunja bei hapa aweze kunitumia. Leo nakuibia siri binti Mwegelo. Wengi wasiotamani kuona mazuri yakifanywa na wengine ndio ambao haombi kwa vipofu kamili. Hebu karibu ndani kwanza tuongee DC. Kupitia wewe tumeiona nguvu iliyo ndani ya kila jinsia ya kike iliyoamua kutenda. Yaani kila malkia wa nguvu aliamua kwenda site. Kutoka kwako sauti ya wengi ilifika panapostahili na kuleta matokeo chanya kwenye fikra zilizo hasi. We mgoni, kwenye daftari langu la mafunzo ya maisha nimeandika jina lako kwa herufi kubwa tupu kukiri kuwa unastahili hili. Moyo wa nani haukupenda ulichofanya kisarawe? Shujaa gani ameaminisha macho yake kuwa hayaoni mazuri kwenye kila harakati zako? Ni nani huyo Jokate? Kwani ilisimama kama mfano kuongozwa na mtu mwenye maono? Mwanarumango na mitaa yake kaheshimu kila sauti yako mamlaka juu ya maendeleo yake kule Masaki. Nisiposema leo kaburi litakuja kunidai vingi sana, nitalipa. Ila sio uongo kutoamini ushujaa wako. Hilo sitaweza Jokate, na kuahidi. Wanamsanga wanakukumbuka. Kazi mzumbu hajamaliza kutaja jina lako. Na Manyarumango ni nyumbani kwako pia Jokate. Karibu sana Uzaramoni. Inasemwa kwa mtu apewe pole kwenye majukumu yake anapewa hongera. Hongera sana Jokate. Imani uliyojenga siku nyingi bado inaishi kwenye mioyo ya wengi. Umeaminiwa na rais wewe binti Mwegelo. Akakupeleka site kama malkia wa nguvu kwa wapigania wanatemeke. Majukumu yako mapya yamebebwa na baraka za wengi sana. Basi amini utashinda. Usukani ulioshikilia umebeba abiria wengi waliokupa imani kwanza kabla ya nauli ili usafiri nao pamoja. Asante kwa muda wako Jokate Mwegelo. Tumaini la wananchi na kila aliye chini ya uongozi wako nikikuona ukivuka kila kikwazo kwenye kuendeleza historia yako uliyoiacha kila ulikopita. Mimi nimekumbuka ile kongoyo ilivyosimama kidete. Hongera. Sisi tupo nyuma yako. Ukijisikia kuvunjika moyo basi rudi kusikiliza maneno yangu haya. Tukishindwa kukushika kwa mikono yetu, sala zetu zitasafiri umbali mrefu sana kumfikia Muumba wetu. Naye atakunyanyua. Unaishi na dua zetu mama. Tumekuweka karibu kwenye kila alifanyalo kuhusu maendeleo ya kila unalosimamia na Tanzania kwa ujumla. Kwa heri mwana Mwegelo. Sauti yangu itasema na wewe tena baada kukuona ukiwa zaidi ya hapa. Ndio, nakutakia kila la heri kwenye majukumu yako na Mungu akusimamie. Mimi naitwa Kan. Sina hofu na wewe, najua utakuwa umenielewa.